mahojiano maalum. Leo lengo letu ni vijana. Wajua bajeti itasomwa siku ya Alhamisi. Sijui umejiandaa vipi. Umeona kikao leo kimefanyika kile cha kupokea maoni ya Wakenya kuhusiana na mapendekezo kwenye mswada wa bajeti. Wengi hawataki masuala kuhusu ushuru wa mkate, ushuru wa magari. Wewe binafsi ni vipi ambacho kipi ambacho hakija kukuridhisha? Wewe ni kijana, umeshiriki katika hii mijadala ya kupokea maoni, na iwapo haujashiriki tatizo liko wapi? Tutumie ujumbe wako mfupi bila malipo. Nambari ni 22155 kwenye mtandao wa X at Zubeida Kananu at KTNUSKE. Tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea. Leo studioni wageni wetu ni Wanja Maina ambaye ni mkurugenzi mkuu wa The Hummingbird Center. Asante sana kwa kuwa nasi. Asante sana Zubeida, nafurahi kurudi tena hapa KTN leo. Asante sana. Na vile vile tuko naye Nelly Chepkemoi Langata ambaye ni naibu mwenyekiti wa We Care Organization. Asante sana. Asante kwa kuni-invite. Sijui mbona hamuonekani kuwa na raha. Ni huo mswada ama ni nini? Wanja, wewe umeshiriki vikao vya kutoa maoni au la? Huu mwaka wa hii maoni ya Finance Bill 2024-2025 nilisema sitaenda. Kwa sababu nilienda mwaka uliopita, nikateta, hata tukakuja hapa KTN News, tukaongea, unakumbuka vile tulikuwa na mheshimiwa yule wa Nandi Cheralgei, na kama sijakosea sio ni wa Nandi hapana, Honorable Cheralgei, vile tuliteta, na bado hawakufanya vile tulikuwa tunataka. Wakati huo wa mwaka uliopita, karibu asilimia 70 ya Wakenya wote walisema hawajafurahi, lakini wabunge wetu walifanya vile hatukusema. So sisi na mavijana wenzangu tukajiambia, hata tukitoa maoni yetu na tukifuata hiyo maoni, bado kuna mali inafika inakaa kama formality tu, tokenism tu, wafuate vile public participation inasema kwa constitution. Lakini it's one thing for me kuteta na kusema bei ya mkate itani affect, bei ya mafuta ya kupika ita affect bei ya chips na mandazi, na wafuate hiyo maneno. It's one thing kuenda tu for the sake of it. Kwa hivyo, vile tumeona hii mswada, tunaanzia na mali tulitoka 2023-2024 finance bill. Na hii bajeti ya mwaka huu, ni kama wa viongozi wetu ambao tuko nao, hii mwaka ingine tangu wapitisha ile ya last year, wamekuwa kitafuta njia mpya za kutufinya, za kutusikiza uchungu zaidi, za kututesa zaidi. Kwa hivyo tu tunawaambia, mnaishi Kenya au mnaishi wapi? Naam, na tutarudi tuzamie zaidi mapendekezo kwenye mswada huu. Nelly, wewe binafsi umeshiriki yale mazungumzo yanayoendelea. Umekuwa katika hiyo mihadhara kutoa maoni yako. Nadhani sisi pia kama shirika, mbali na mimi binafsi, sisi jukumu letu au lile scope ambayo sisi tunafanya kazi yetu ni mambo haya ya umma. Kwa hivyo wakati wowote kukiwa na wakihitaji vijana ku participate katika mijadala hayo, sisi huwa tukosi. Kwa hivyo mimi binafsi nina furaha kubwa nilipata fursa hata ya kuenda mbele ya kamati lile la bunge ili kuweza kuambia na kuwaeleza sauti lile la vijana ambalo liko kule nje. Kwa hivyo ni kitu ambalo hata kama unajaribu kujishughulisha mara moja, na usiwache kujishughulisha, maana usipojishughulisha basi unapea watu wengine nafasi ya kuweza kukuchagulia au kudetermine venye ambaye nitasema you give someone a chance to legislate your livelihood out of existence. Hebu, kwa sababu umesema kwamba ulihudhuria hicho kikao, kwa kuangalia kwa mtazamo wako, idadi ya vijana waliojitokeza kushiriki ilikuwaje? Ni ya kuridhisha? Wengi walijitokeza, na hisia gani walikuwa wanazitoa kwa mno? Kwa sababu kuna yule ambaye amezungumza leo miongoni mwa wale waliozungumza akisema sisi hata hatuna matumaini na hiki kitu, hakuna haja ya kutoa maoni. Unapo kwa mtazamo wako, idadi ya vijana waliojitokeza ilikuwa vipi? Kulingana na mimi, ningependa sana kuwapongeza vijana kwa sababu mwaka huu niliweza kushuhudia na kuona kuwa asilimia ilipanda ukilinganisha na ile finance bill ama ile ambayo sasa kwa sasa ni act, naitwa Finance Act 2023. Vijana wengi hawakujishughulisha, lakini wakati huu tuliweza kuona vijana waliweza kujitokeza, maana mambo haya ni mambo ambayo yanakumba vijana
kila siku. Kwa hivyo wengi wao waliweza kujitokeza ili waweze kutoa sauti kwa yale mambo ambayo ni matakwa yao. Na mwanje wale ambao mnatangamana nao, vijana ambao mnazungumza nao kila siku, wanarika, wanasema kwa nini wengi wao walisusia? Wale waliosusia hisia zao ni gani? Kwa sababu wewe binafsi umesema ulisusia kwa sababu yale uliyosema mwaka jana hayakuzingatiwa. Wanaozungumza wanasema kwa nini hawakujitokeza? Mavijana kwanza wanao ambao nazungumza nao marafiki wangu, kwanza kuna ile sense ya hopelessness. Mambo inakuwa mingi hadi unashindwa. Ai, hii kitu unajua watu wakianza ku lose hope na kuona kama government yao inawatesa, huwa wanakuwa detached na wao. So wanaona tu we are on our own. Tuko peke yetu. Kwa hivyo hakuna haja tuongee juu, tukiongea ama tusipoongea haina tofauti. Which is a very bad state of a country, whereby watu wanakuwa detached na country. Zubeda, juzi kama siku mbili tatu iliyopita, kwa gazeti moja hapa nchini kulikuwa kumeandikwa story inasema The Anatomy of a Sick Nation. Ilikuwa imeelezea shida za afya ambazo ziko Kenya, kwamba county kama 28 counties hazina madawa. Amongst zile madawa hakuna ni madawa za depression. Najua hizi issues za mental health za my youth, and most of them wanyawezi afford private care wao wanaenda kwa government hospitals. Hizi dawa za kupea watoto wadogo wenye kuna HIV, dawa za kutibu maugonjwa kama blood pressure and what have you. Now, the reason why nimetaja mambo ya health kwanza ni sababu mtu mwenye alisoma hiyo gazeti na anajua pia sisi tulisoma tulijiuliza, then huwa tax inaendanga wapi? Unajua watu wanasemanga taxation without accountability is theft and extortion. Kama tunasikia kilio cha haki kila kona, oo mafuriko, watu wa Madhare tumeteswa, tumeambiwa tutapewa 10,000, bado hatujapewa, tunalala nje. Lakini mimi bado naendelea kulipa tax. Nikiambiwa ati mkate yenye mavijana wa university wanakulanga, unajua wanasema tunakulanga breakfast mkate, asubuhi tunainama lunch inapita, kwa sababu hata hawana pesa za kula lunch. Mkate ikipanda bei, imeaffect livelihood ya breakfast ya every home. So swali ni, unajua sometimes unapata hadi youth, wanakosa kuamini ni kama hizi vitu ni ukweli. Unasikia mkisema, this is going to be taxed, unasema no, you can't be serious. So hiyo ndiyo hopelessness ambayo imekuwa ikishika vijana, whereby wamekuwa wakiambiwa basi kwa sababu hakuna kazi ya kufanya huku kwa maofisi, go to online work, go to digital work. Hii finance bill imeongeza tax on internet, tax on mobile phones, na tax ya vitu zote zinahusu technology zenye kijana anafanya ile digital work, zile skills za kufanya kazi kwa internet au kwa laptop analipwa. Unajua tulikuwa tunacheka tunasema taptengelei, unafinya kompyuta unapata dola. Sasa hata hiyo kufanya taptengelei, kufinya kompyuta kupata dola, bado bei imepanda. I might add, na vile my friend Nelly ameongea hapa, Nelly amesema ati tukiendelea hivyo kuna hiyo issue ya motor vehicle tax, kutax na kutax magari, na tuseme magari, na kusema ati niliona mtu wa KRA akisema in one of the media houses ati kama mtu wako na gari ni mtu wako na uwezo. Na Nelly amesema hao vijana wengi ndio wako kwa Uber na ma online taxes, na hiyo is a commercial vehicle ya kumsaidia kupata pesa akilipanga loan zenye wamepewa na haya purchase huko Mombasa. Lakini hii kwa assume ni kutax, ni kama mtu anakaa chini ana imagine ati kama uko na gari uko na pesa. Tukiendelea kuimagine hivyo, tutakuwa tunakutana Zubeda kwa barabara, nasema ni mrembo sana, na vile kwa na ka jacket kazuri, hii na ni mnono, kwa hivyo anakula chakula mara sita kwa siku, ako na pesa, ako na disposable income, tumtax. Hii tax without accountability, tax without provision of basics kama health is theft and extortion. Na ndio maana mayudhu wamekuwa detached sana na government, wameboeka. Naam, na nitarudi kwako utueleze zaidi, kwa sababu Nelly alitaja awali kutuzungumza kwenu ni kumwachia mtu mwingine azungumze kwa niaba yenu. Je, vijana wengi wanaelewa hilo? Wanaona kwamba kutozungumza kwao kuna wafanya labda wakapoteza. Nelly, nirudi kwako, kwa wale ambao mlijitokeza, kwa sababu nyinyi pia mliwasilisha maombi mbele ya kamati hiyo, vijana wengi wameridhika na yale mapendekezo au hawajaridhika? Na endapo hawajaridhika, ni mambo kama gani yanawakera? Kwa kusema ukweli, vijana hawajaridhika na mambo mengi, sababu ukiangalia mswada huu wa finance bill, yale mambo ambayo yametengwa ili, au yale ambayo yanaekewa kodi ya ushuru
kwa jumla kubwa ni yale mambo ambayo yanakumba mwananchi wa kawaida, wachana hata na kijana yule. Mm. Ni mwananchi yule mzee, yule mama, yule kijana, yule hadi mtoto wa shule. Kwa hivyo sisi kama vijana hatujaridhika kamwe kabisa. Mm. Na mambo ambayo kwa ujumla mkubwa ambao unakumba vijana au ambao umekera vijana wengi katika mswada huu ni kama, ningependa kuanza na ile ambayo Wanja ameanza nayo, motor vehicle tax, hiyo ya magari, kodi ya magari. Ukiangalia kipengele hicho kinasema kuwa hicho ni kipengele ambacho kinaangazia na kusema kuwa mtu yeyote ambaye ana gari basi ana uwezo. Lakini sababu ukiangalia ile tax imewekwa kama wealth tax, lakini mi kwa kiwango kikubwa ama vijana wengi wanaona kuwa unaposema ni wealth tax, basi tunaacha wapi hizi commercial vehicles ambaye kijana huyu anatumia kwa kila siku, yale matatu ambaye anapanda kila siku. Mm. Ukitax magari kama haya, tayari wanalipa kodi ya kabla waanze biashara. Kwa hivyo kijana huyu pia analipa ile kodi au ada ya fare. Kwa hivyo unapoleta tax hii ya motor vehicle tax, inaenda kuongeza ile cost of doing business. Vijana wengi au ule mtu ambaye ameka gari lake kwenye biashara ya matatu, unapomuongezea ada au kodi ya ushuru, basi ataongeza fare. Unapoongeza fare, basi unafanya kijana yule au Mkenya yule asiweze kusonga. Mm. Ataabidi jichagulie au ajiamulie au anatembea. Na kama anatembea kwa muda mrefu, basi atachelewa iwapo kitu kama hiyo inafanyika, basi anaweza hata poteza kazi. Kwa hivyo ina ile ripple effect. Namba pili katika taxi, unapoiangalia pia wakisema kuwa ni wealth tax, unashangaa kuna jinsi ambayo au njia nyingi ambayo serikali inaweza tumia kudetermine kitu ile ambayo ni wealth. Sababu kuna assets, kuna shamba. Unaposema ni gari pekee, yule mtu ana shamba, mbona asitozwe basi? Ukiangalia pia mswada huo, bunge au serikali kupitia treasury inasema kuwa kipengele hichi au e-tax ya motor vehicle tax inakuja kama a compliance regulation. Lakini ukiangalia tayari tuna a compliance regulatory policy ambayo inaongelea inaitwa road maintenance levy. So kwa hivyo serikali hii sasa ina introduce motor vehicle tax ambayo kazi yake ni kama ya road maintenance levy. Kwa hivyo sisi kama vijana tunauliza, kwa nini tuwe na ada hizi mbili kwa pamoja na kazi moja? Mm. Sisi tulienda tukaambia kamati ile kama wanaweza wachukue moja kwa hizo mbili au wandoe zote pamoja. Mm. Na Wanja, wewe binafsi una imani, kwa sababu wamesema sasa wamekamilisha hivyo vikao, sasa hivi ni kwenda kuandaa ripoti siku ya Jumanne itakuwa tayari na kadhalika. Wale ambao wamesema kama wewe kwamba hamtahudhuria hivi vikao, unahisi kwamba vijana wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa sauti yao katika mijadala kama hii, na au hasa tatizo liko wapi? Kwa sababu Neli alisema awali msipozungumza wengine watawazungumzia. Ni kama vile mtu anasema sipigi kura. Hmm. Usipopiga kura haimaanishi kwamba rais ama mbunge au seneta hata chaguliwa. Hmm. Je, vijana wamehamasishwa kuhusu muhimu wa sauti yao katika mijadala kama hii? Kiukweli ni kwamba hii public participation ikawezekana, hata kuna watu wa vikundi ya civil society walikuwa nasema there should be, kunafaa kuwa na funding mingi ndio isaidia hata kukua na public participation even per constituencies, kwa sababu vile iko as it were now, public participation huwa naweza sema huwa inafanywa tu na maybe wale groups kama ya kina Nelly ambayo wameweza kuandikia committee and what have you. So hata hiyo process ya public participation kwa vijana inakuwa a challenge, kwa sababu sio wengi wanaweza fika, ni wale tu wata make it kwenda kuongea na committee. So ikawezekana ikuwe constituency based public participation. Mm. Wanaweza sikia sauti mingi. However, mbunge ni sauti ya mwananchi. Mbunge wa Gatondo kwetu ni sauti yangu pale. Mbunge wa hapa tulipo, nadhani hapa tuko Embakasi South, ni sauti ya watu wote wa Embakasi South. Tunatumaini kwamba huyo mbunge huwa anakuja mashinani mara kwa mara na anasikia mambo yetu. Mm. Na unaona hii kilio cha haki imekuwa ikifanywa na Wakenya Zubeda, imekuwa ikifanywa kwa njia mingi tu, ma radio, ma TV, leo tu Kenya Catholic Bishop, Kenya Catholic what bishops hiyo ya ma Catholics waliongea wakasema hii kitu inatesa. Mm. Wakenya. Mm.
NCCK, National Council of Churches of Kenya, walitoa. Nao ni watu wako na authorities sababu wao ndio wanajua kudeal na watu wana interacting na watu every Saturday and Sunday kwa makanisani. Kwa hivyo haitakuwa unless our MPs will feign ignorance waseme hatu kuteta. Kuteta kwa watu imekuwa kwa kutoka kwa pande mingi tofauti tofauti. Zubeda, kuna watu wanaitwa EACC ambao juzi walitoa report wakasema karibu bilioni 600 ya Kenya kwa kila budget huwa inapoteaga kwa corruption. Kwa hivyo mavijana wamekuwa wakisema tu hivi, kabla mtuitishe more money, si kwanza mpunguze corruption. Kwa sababu hiyo pesa wanasema ati hii vile wameongeza matax, wanataka ku raise karibu 300 billion in the next financial year. Instead of constantly asking us for money, why can't you seal the budget loopholes where money usually gets lost? Kabla sijasahau, Zubeda, naweza sema hivi, wakati mwingine Kenyans pia huwa wanajiangalilia vitu zenye zina happen, wanakasirika. For example, wastage, rampant wastage of government resources. Rais wetu amekuwa akitembea nchi za nje kila saa. Leo ametembea, ama kama hajatembea atatembea kesho, anaenda Italy. Karibu mara tatu nimesikia tu sijui ameenda Korea, ameenda America, ameenda kila wapi. Wakati alikuwa ameenda America, Kenyans walianza kusema ameenda sijui na ndege ya milioni 100. Ameenda na watu wengi unnecessary ambao wasaidi kwa hiyo trip. Yeye mwenyewe alielewa vile Kenyans wanaona ame waste pesa, hadi wakati ambao alienda National Prayer Breakfast akaongelea hiyo safari yake, akasema ni warafiki yake walimlipia ndege. This tells you that even Kenyans themselves wamekuwa kijiangalia, wanaona there's rampant wastage of public resources. Kwa hivyo badala ya kutu tax, wacha kuwaste pesa. Haya, mmoja hapa anasema sisi tunamgoja 2027, tutamchuja mapema asubuhi aende nyumbani. Ni Joseph kutoka Mwatate. Mwingine anasema wabunge wa Kenya kwanza wanafuata amri ya rais, hawafuati maoni ya mlalahoi. Ni Bernard Wafula kutoka Koroboi. Mwingine anasema Karne Rashid, Kwale County, sioni maana kuchangia, maana kilichopendekezwa tayari kinapita. Maoni ya walalahoi yamewekwa pembeni. Kenya ni ya wabunge wao. Wao ndio wanaamua tunaishi Kenya gani na sio mpiga kura. Mwingine anasema naitwa Salimu kutoka Lungalunga, jua kali. Naona ushuru ni muhimu, bali siwe pesa zinaishia mikononi mwa watu fulani. Mwingine anasema ni Arab Kirui, finance bill ni ya matajiri, naomba isipite. Neli, kwa kauli za kufunga kwa ufupi sana, naomba unaone suluhu itakuwa ni gani, kwa sababu Wakenya upande mmoja wanaonekana ni kama wamekata tamaa, wamepoteza matumaini. Wale viongozi wanaostahili kuwawakilisha ni kana kwamba hawazingatii sauti yao. Itakuwaje? Bajeti ndio hiyo tunasubiri, itakuja kusoma tarehe 13. Itakuwaje? Mimi kwa maoni yangu ningependa kuwasihi Wakenya wasikate tamaa, wasi lose hope, kwa sababu jinsi tu nimesema, unavyotulia basi mtu mwingine anakuamulia. Lakini iwapo basi wabunge wetu hawataweza kupitisha ama watapitisha mswada huu, basi kuna njia nyingine ambazo Wakenya pia wanaweza kuchukua ushukani. Kwa mfano, kumuita yule mbunge wako, ni haki yako mbunge wako yule anakufanyia kazi wewe. Kwa hivyo kama vijana au hata kama Wakenya, tuna uwezo kama Wakenya wa kuweza kumuita mbunge yule na kumuuliza kwa nini ulipitisha matakwa haya au mapendekezo haya despite Wakenya kukataa. Number 2, unaweza muandikia bunge kupitia barua au hata kupeleka barua hiyo mwenyewe katika bunge hilo. Number 3, pia kuna ule ambayo tumeweza, ile watu wanaita unrest, civil unrest. Maandamano pia ni njia moja ya kuweza kutoa sauti yako. Kwa hivyo pia iwapo wabunge hao hawataweza kufanya jinsi wanavyotaka, basi kuna njia mingi ambazo nizaweza chukuliwa katika kuweza kujitokeza. Naona muda umetupa kisogo, hatuwezi kuendelea zaidi. Naona wanja ulikuwa kweli unategea kuzungumza, lakini muda ndio huo umetupa kisogo, lakini sio mwisho wa majadiliano yetu. Tutakuwa tunayajadili hadi siku ambapo bajeti itakaposomwa, tuone suluhu itakuwa ni gani. Tumekuwa naye Wanja Maina ambaye ni mkurugenzi mkuu wa The Hummingbird Center. Asante sana kwa kututengia muda wako. Na Nelly Chepkemoi Langata ambaye ni naibu mwenyekiti wa Wiki Organization. Asante sana. Mtazamaji, tutazidi kuendelea na mahojiano haya.